Chichi e chikwe sa ku interview eno lero. Ze we f. Kwe ba se mama lususu. Bale ku msega chizigo. Wagamba nti onjagala na yonjagaza achi. Nkuagala because. Because of what? Te kam e 40 zembere bwenti. Mchitegera. Mchitegera. Abantu bagamba nti all men are the same. What does that mean? They just f. They get what they want they go. Nange ngenda kuchawa. Bon chawa I go in heart play. Brown white bananga ali atia. Brown white ali wali azanyo busanyo boy. Antademu. What? Can you believe that, honey? Tuso kusasida kweri jari. Brian White, you're broke. Sky West ya kutumide. Temumburi da. Babantu wesiwa kubantu wa nangene yesiwe kuwani. Sagara wesiwe kubobi. Sagara wesiwe kumuseven. Bikira okwe kubiaifana nyengo liwele mugulirine boyfriend wo. Ze sagaro demukunde tako ma go by the way. Rasho manyira abantu. Onsidi wa idako. Njaku imu kawansi kukubo uruyi. Imu kawansi wa labu watu nanya mpurukuka. Wobo na haba mungalo nde sanitizer mluzungu bachi itabatia. Sanitizer. Bosulawa. Status. Bafani bagebantu miyengoleko interview neyo boi itabao. Mreke tusiri wadidako. Ngeenda kujoininga kutimu yande. You don't just join me in your tie. If you're a terrorist, you're a terrorist. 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 Chogele bulunji. Tombu ida mazigo. Webe kuru nga abuze. Temombu idago mazigo. Aba sainti majwe tebajia kuwa levo. This is not a political war. Aba gaga merubajia kufuma. Are you ready for them? You mother f***. I'm ready for you. Brand wise to mwaga chia cha kutute uwe. I was just trying to be nice. Waluo mumbatu utu umu ya Gambia genda kufuru mianudiza Nina Rose. Tulinze. Next time when I invite you for an interview, come at night with your sister. You want to use us? Ha, wawulo mbuse. Lulu. Are you sick in the head? I'm not sick. Webitu usa sivula abantu mvide kuwato champa chitiwa. Mbadengu we chitiwa. How long have you known me? I've known you kubabili kumi nebili. Kati chichia chikuimbia kwa social media na afando uchola. Mze siyo mba na masaja vina linda vyo kubusu. What? You know. Rachel njogera kwa mpublic. Asiba nga ina public jiga mambo na linko mje kwe jemi mwajo. Sky West yangambi agala kumanya Rachel wa mchawa. Kasukutika ima. Bebe kulu yangambi ulimu avela kati ya kuteka mwesente. Bebe kulu sigwe mniriza, sigwe ndisa, sigwe avide familia yangi. Mani mia muhasla. We paka paka ne nja kukole chintu. Nzato inacho inza kukole. Alisha the boss chick yangambi agenda kukuba bato. Tuwa ne Uganda, tuwa li mtugwe nchi ya kuingida na imu bato. Alisha kusingo kutunde Kampala. Zentundanga kondomu. Ilabwe tuwa hitu kumanyi. Tuwa damant bad black amwali mumumanyi. Dr. Kiziza BSG agenda kudamu kwe simboku wa president. Musibide intana. Wachua kwata mchiziku. You stupid. Be careful. Another thing I fear about you. Sigenda kudamu kwa mkwano go. Chiche wadionkole de. Gamba walai. Waje ruzirango zunga na netishupa chama zeche omutu walo. Bladi ondavisa. You mother f***. Kutanga mkufanga yoku manyiro chitegena. Mwaka chibu utuseri yo msanje gwario ya gandeko. Wewe chitigo kwanga nari mkulabi yoku kasu. Is that your point? That is my point. Abantu bagamba naji ewo nompe mmere ne kwamba ne sowani. Wajikuomba. How old do you think I am? You're old enough to be my father. Njagala kukuwa sa. Olokuwa wazimba kakayumbo kazimbi okubanga nene miaka msavu. Kati mbuchi. Webelele mundi mkoo. Racha wa saja wewe ya nawa maliza wa kumanyiri. Wale udekonga Brian White ya manyira. Wale udekonga Michael Mkulava ya manyira. Wale udekonga mzungu wa vaya manyira. Wale udekonga Medi ya manyira. Badene sabo msasi. Nani kusasi demkwene ma. Yowele chisirani. Kati mkutadde. Usaha lo denga mkumsigwa ila kwenze seta agaba maulide. Niyo.